Ni jukumu letu kufikishia habari popote ulipo wewe mtazamaji wa Global Vibe TV, maana wewe ndio unayetuwakilisha kila leo. Na leo tunazo habari mpya kabisa zinazohusiana na Godfrey kukutana na Obby Alpha. Ni kuombe tumsikilize Obby Alpha. Hello ndugu zangu, mimi ni Obby Alpha tena na niko na my brother siku nyingine tena, my brother Godfrey mteule. So nilikuwa nimemleta hapa kwa Mr. Pop Suit kwa lengo la na kumsupport my brother hapa. Niliongea naye nikamwambia ninaomba angalau atusupport Suit kwa kadri ambavyo yeye atakuwa ameona anaweza kutusupport, kwa sababu my brother ndo kwanza anaanza kujitafuta akiwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo support yangu mimi nitaionyesha pale ambapo nitaweza, lakini nao usiache kumshika mkono my brother kwa namba ambazo nitaziweka hapo chini. So Mr. Pop Suit hapa amejitolea kumshonea suit my brother, kwa hiyo tutaenda kuanza kuchukua vipimo vya my brother kwa ajili ya hizo suit. So my brother Godfrey mteule hapa ni kwa my brother anaitwa Mr. Pop Suit. Karibu sana. Karibu sana na tajiri. Yes. Asante sana. Na of course kama alivyokwisha sema Obby, mimi naitwa Jose almaarufu kutoka brand ya Mr. Pop, Mr. Pop Fashion. Ya tumeguswa na yetu hapa mtumishi wa Mungu au anaeneza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo kama Obby alivyo. So Obby akaleta wazo lake, akasema bwana anaweza akamsupport kwa njia yote. Tukaangalia namna ya kusupport. Of course tumepokea wazo la Obby kwamba sisi kama Pop Fashion tutamvalisha, kuanzia leo atakuwa kwenye mikono salama ya Pop Fashion, kwa maana ya kwamba tutahusika na mavazi yake popote atakapokuwa anafanya chinist, popote atakapokuwa anaiba, popote atakapokuwa anafanya show, sisi tutahusika na mavazi yake. Kwa hiyo kuanzia leo kwenye swala la mavazi, brother Godfrey mteule, mtumishi wa Mungu, jamani, si tupo pamoja na wewe. Nakushukuru sana my brother Mr. Pop Suit, Pop Fashion, na my brother Godfrey. Kuanzia sasa hivi mtakuwa mnamuona anavaa beauty. Chuti chochote ambacho mtamuona amevaa my brother Godfrey mteule, hiyo ni mikono salama kabisa ya Mr. Pop Suit au Mr. Pop Fashion. Welcome to the music surgery. Natumai umeyasikia aliyoongea Obby Alpha kuhusiana na issue nzima ya Godfrey na issue nzima ya kumshonea suti ili kuhakikisha kuwa wamezifikisha ndoto zake mahali ambapo ni sahihi kwa nafasi yao. Na nikuombe wewe ambao hujasubscribe channel yetu ya Global Vibe TV, fanya kusubscribe ili kupata zote breaking news ambazo tunazozipandisha kila leo hapa Global Vibe TV.